Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema yub'athul 'abdu 'ala ma mata alayhi, atafufuliwa mja katika ile hali ambayo amefia. Atafufuliwa mja katika ile hali ambayo amefia. Sasa alhamdulillah nimekukuta msikitini. Je, la kukuta wewe upo katika night club, club ya usiku, wanywa pombe, wafanya ya kufanya, ni balaa juu ya jengine. وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد ايها الناس اوصيكم واوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فانه قد فاز المتقون يقول سبحانه وتعالى يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال سبحانه يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال سبحانه يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا اللَّهُمَّ اجْعَلْنَا مِنَ الْفَائِزِينَ دُغُو زانغو katika iman karamatul insan utukufu wa mwanadamu karamatul insan utukufu wa mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe kilichokuwa kitukufu. Allah tabaraka wa taala qad akramal insana haythu qala wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا انا tuambia Allah tabaraka wa taala katika kuzungumzia utukufu wa mwanadamu akasema wala qad karramna bani adama kwa hakika tumemtukuza huyu mwanadamu hakika tumewatukuza sharafnahum tumewatukuza tukawaweka nafasi ya juu sana bani adama wanadamu wahamalnahum fil barri wal bahr na tukawachukua hawa wanadamu bara na baharini Allah akatupa uwezo na ujuzi wa kutengeneza vifaa mbalimbali vitu chukuavyo bara na baharini lakini si hivyo tu Allah anasema warazaqnahum minat tayyibat na tukawaruzuku hawa wanadamu katika vilivyokuwa vizuri minal at'imati wal ashraba katika vilaji vyakula na vinywaji
وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Lakini pia tukawatukuza hawa wanadamu, tukawapa fadhila juu ya viumbe vingi tulivyoviumba. Nafasi ya mwanadamu ni nafasi tukufu sana. Makanatuhu alia wa manzilatuhu rafi'a, nafasi yake mwanadamu ni ya juu sana. Kwa nafasi hii aliyokuwa nayo mwanadamu aliyotukuzwa na Allah tabaraka wa taala, na akatofautishwa na wadudu na wanyama, fa innahu mubtala, hakika huyu mwanadamu ni mwenye kutahiniwa. Huyu binadamu ni mwenye kupewa mitihani. Fala yanju, kamwe hawezi kuokoka mwanadamu na mitihani ya Allah tabaraka wa taala. Nafasi yake ni kubwa, lazima itamfika mitihani kwenye maisha yake. Wa hadhihi sunnatullah, na huu ndio mwenendo wa Allah tabaraka wa taala. Allah anatuambia, wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Kwa nafasi yake mwanadamu ya utukufu, sharaf aliyopewa na Allah tabaraka wa taala, ni lazima katika maisha yake mwanadamu huyo ataipitia mitihani. Allah atamjaribu kwa hili na lile, aweze kumpima, kumwangalia huyu mwanadamu, je, ataitambua nafasi yake? Akasema, wala nabluwannakum, kwa hakika tutakupeni mitihani, bishay'in minal khawfi, tutakupeni mtihani wapunje ndogo tu katika hofu, tutakutieni hofu. Lakini pia waljua, tutakupeni pia mtihani wa njaa. Wa naqsin minal amwali, na tutakupeni mtihani wa upungufu wa mali. Wal anfus, na upungufu wa nafsi vile vile, vifo. Wa thamarat, na tutakupeni mtihani wa upungufu wa matunda. Lakini wabashiri sabirina, Allah anasema wape bishara. Kina nani? Wale wenye kusubiri, watakaosubiri baada ya kupewa mtihani na Allah tabaraka wa taala. Ni kina nani hao? Alladhina idha asabatihum musiba, ni wale ambao pindi wanapofikwa na mitihani na masaib, qalu, husema, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, hakika sisi ni wa Allah na kwa yakini kwake yeye tutarejea. Hawa Allah tabaraka wa taala anasema wabashiri as-sabirina, wape bishara wale wenye kusubiri, wape bishara wale wenye kuvumilia, wenye kusubiri kutokana na mitihani inayowakumba. Bishara ya nini? Kuna maana mbalimbali. Bishara ya mbadala wa kile ulichokikosa, umefiwa, Allah akakupa mbadala mwingine. Bishara ya pepo, bishara ya jaza, malipo makubwa, zote ni bishara. Wabashiri sabirina, wape bishara wale wenye kusubiri. Ndugu zangu katika imani, Muislamu wa kweli
anayetambua nafasi yake ni yule ambaye huvumilia na kusubiri kipindi cha misiba na majanga, anayefanya uvumilivu wakati wa kufikwa na masaib, wakati wa kufikwa na majanga akafanya subra, huyo ndiye anayepata ujira wa ule mtihani aliyopewa. Kwa nini? Ameitambua nafasi yake. Katika riwaya iliyotoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu na akaipokea al-Imam al-Bukhari ni hadithu al-Qudusi. Allah tabaraka wa ta'ala anasema idha btalaitu 'abdi bihabibataihi fasabara awadtuhu minhuma al-janna. Idha btalaitu 'abdi, Allah anasema pindi nitakapompa mtihani mja wangu, bifakdi habibataihi, kwa kupoteza vipenzi vyake viwili. Mufassiruna wanasema habibataihi ay ainaihi, macho yake mawili. Allah akikupa mtihani wa kupoteza macho yako, yakapatwa na balaa miongoni mwa balaa, la qaddar Allah, ukawa huoni, akakutia mtihani wa upofu, ukafanya subra, kwa neema hii ambayo Allah ameiondosha kwako, kakupa mtihani wa kupoteza macho, ukafanya subra, Allah tabaraka wa ta'ala anasema awadhtuhu minhuma, nitampa mbadala mja wangu huyu kwa haya macho yake mawili ambayo nimempa mtihani wa kuondosha kuona, nitampa mbadala wa pepo aljanna. Kwa nini? Alivumilia akafanya subra. Leo hii wengi miongoni mwetu tunakosa uvumilivu na subra, inda shadaidi walbalaya, twakosa subra na uvumilivu wakati wa majanga na matatizo. Kufikwa na janga, balaa, mtihani ni fursa, itumie uweze kuchuma na kuvuna malipo makubwa mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala. Na ni dalili ya mapenzi ya Allah tabaraka wa ta'ala, kama ilivyothibiti katika hadithi sahihi, Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema inna idham aljazaa ma idham albala wa inna Allah ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu sakhta. Anasema sallallahu alayhi wa sallam inna idham aljazaa, hakika malipo makubwa, ma idham albala, yanaambatana vile vile na mtihani mkubwa. Malipo makubwa yanaambatana na mtihani mkubwa. Wa inna Allah ta'ala, na hakika Allah mtukufu, idha ahabba qauman, pindi anapowapenda watu, ibtalahum, huwapa mitihani. Mwingine anaweza akafikiria mitihani anayoipata pengine Allah hampendi. Wako watu wenye fikra za namna hiyo, akifikwa na majanga na matatizo ulalamika zaidi ya maelezo. Kwa nini kila siku mimi? Dunia hii watu wameisha, ina maana huyo Allah haoni zaidi yangu mimi? Mabalaa yote ninayo mimi, shida ninazo mimi, njaa ninayo mimi, maradhi ninayo mimi, balaa lote la dunia limenishukia, alalamika. Anashindwa kuitambua nafasi yake, kwamba yeye ni kiumbe kitukufu, na hii mitihani na majanga yanayomfika, hadha dalilu hubbillahi alayhi, ni dalili ya mapenzi ya Allah tabaraka wa ta'ala juu yake.
Wa inna Allah ta'ala, mtume anasema na hakika Allah mtukufu, idha ahabba qauman, pindi anapowapenda watu, ebetalahum, huwapa mitihani. Faman radhiya falahu ridha, yule atakayeridhika kwa ule mtihani aliyopewa na Allah tabaraka wa ta'ala, naye atapata ridha ya Allah tabaraka wa ta'ala. Kinyume chake mtume anasema wa man sahita falahu sahtu, na yule atakayechukia akakasirika kwa mtihani aliyotahiniwa na Mola wake, falahu sakhtun, mtu huyo naye atapata makasiriko ya Allah tabaraka wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa rafa'ani wa iyyakum lima fihi min dhikril hakim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du ayyuhan nas, usikum mujaddadan wa usi nafsi bi taqwallahi azza wa jalla fa innahu qad faza al muttaqun. Ndugu zangu katika imani, madha yajri fil alam min az-zalazil wal fayadanat آلاف قتلى وآلاف مفقودين ليس لهم مأوى ولا بيوت يسكنون فيها. دوغو زانغو katika imani, madha yajri fil alam, ni kipi kinachotokea katika ulimwengu sasa hivi? Az-zalazil, matetemeko. Walfayadhanat, na mafuriko. Alafu katla, maelfu ya watu waliopoteza maisha. Walmafkudin, na maelfu ya watu ambao hawana makazi sasa hivi, hawana sehemu za kujificha, hawana makazi. Imewafika wao mitihani ya Allah tabaraka wa ta'ala. Limetokea tetemeko kubwa katika nchi ya Maghrib, Morocco, siku kadhaa zilizopita. Maelfu ya watu wamefariki na maelfu ya watu majeruhi waliojeruhiwa, na maelfu ya watu wamekosa makazi, hawana pa kukaa. Halijapoa jeraha hili, ndugu zangu katika imani, waja mtihani mwingine wa Allah tabaraka wa ta'ala katika maeneo ya nchi ya Libya, mpaka na baadhi ya mipaka ya nchi ya Misri. Fayadhanati wasuyun, mafuriko. Wal-i'asar, na kimbunga. Kilichoteketeza maisha ya watu wengi na kuwajeruhi watu wengi na kuwakosesha makazi watu wengi, maelfu kwa maelfu. Hii ni mitihani ya Allah tabaraka wa ta'ala. Yabtali biha ibadahu, anawatahini kwayo waja wake. Matetemeko ya ardhi si jambo geni, si jambo jipya kutokea, na bali hata Uislamu umelizungumzia tetemeko na umeyazungumzia matetemeko. Na matetemeko ni katika asharatu saa, ni miongoni mwa alama za kiyama. Allah tabaraka wa ta'ala akilizungumzia tetemeko kubwa la siku ya kiyama katika suratu Zalzala, haithu kala Allah subhanahu wa ta'ala, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha
وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. Katika sura hii Allah analizungumzia tetemeko la siku ya kiyama. Idha zulzilatil ardu, pindi itakapotetemeshwa ardhi. Zilzalaha, ule mtetemeko wake. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ikatoa ardhi mizigo yake iliyoibeba na kuichukua. Ardhi itachekechwa na itatoa mizigo yake. Waqala al-insanu ma laha, na wakati huo sasa mwanadamu atasema kwa mshangao mkubwa, ina nini leo ardhi? Ma laha, ina nini leo ardhi? Allah anasema yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo itasimulia habari zake. Kwa nini? Bi anna rabbaka awha laha, kwa sababu Mola wako ameifunulia, ameipa wahai. Yauma idhin, siku hiyo. Yasduru nnasu, watatoka watu. Ashtata ay mutafarriqina, watatoka watu tofauti tofauti wakienda njia mbalimbali. Watatoka watu hali ya kutofautiana. Liyurau a'malahum, ili wakayaone matendo yao. Faman ya'mal mithqala dharratin, Allah anasema basi yule atakayefanya sehemu ndogo tu, khairan ya khairi, yarahu, ataiona. Atakayefanya sehemu ndogo tu ya khairi, siku hiyo khairi hiyo ataiona. Waman ya'mal mithqala dharratin, wabilaks, na kinyume chake, na atakayefanya punje ndogo tu ya shari, yarahu, ataiona vile vile shari yake. Ndugu zangu katika imani, matetemeko ya ardhi, Allah tabaraka wa taala anatuambia ya ayuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim. Yawma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadha'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ. يَا أَيُّهَا النَّاسُ, Allah anatuambia enyi watu, enyi watu, ittaqullaha, mcheni Allah. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtetemeko wa kiyama ni kitu kikubwa mno. Mcheni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tetemeko la siku ya kiyama ni jambo kubwa. Yauma taraunaha, siku mtakapoiona. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, atasahau kila mnyonyeshaji alichokinyonyesha. Watadha'u kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye mimba itaporomoka mimba yake. Tetemeko la siku hiyo. Watara nnasa sukara,
na mtawaona watu kama vile wamelewa namna wanavyoyumba. Angalieni tu hata kwenye YouTube, kwenye TV uoneshwe video za watu ambao wamefikwa na tetemeko, ndio liko kwenye action, linatokea tetemeko lenyewe. Waangalieni watu wanavyokuwa, mtu anakosa balance ya kusimama, mtu anayumba kama mlevi. Jitu la miraba minne ladondoka chini, lakosa stamina ya miguu. Majengo yaliyowekewa misingi madhubuti, amarati tawila, magorofa marefu, dhu asasin matina, yaliyokuwa na misingi madhubuti, yanaenda chini. Watu ukiwaona kama vile waliokunywa mvinyo, Allah anasema watara nasa sukara, mtawaona watu kama vile wamelewa. Wama hum bisukara, lakini hawajalewa. Walakinna adhab Allah shadid, lakini adhabu ya Allah tabaraka wa taala ni kali. Adhabu ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu katika imani, ni kali. Matetemeko haya yaliyowakumba wenzetu, suyulu wa fayadhanati, mafuriko yaliyowakumba wenzetu, maji yakajaa kwenye mji. Kuna watu kwa kule kutokuitambua nafasi yake ya utukufu wa binadamu, kwamba yeye ni mtu anatakiwa afikirie na autambue ukubwa wa Allah. Kuna mtu ukimwambia ile bahari inaweza ikatoka kule ikaja ikaufunika mji, akwambia hakuna kitu kama hicho. Akwambia kitu hicho hakuna. Maji yale yatakujaje kuifunika mji mzima ya ufunike? Hii ni akili mbaya kama anajua, na kama ajui anatakiwa aelimishwe. Yanaweza yakaufunika mji yale maji ya bahari. Ni miezi kadhaa iliyopita kulikuwa na kijimanuari kidogo cha utalii huko katika nchi za hao wanaojiita kwamba kwao ni dunia ya kwanza. Kijimeli kidogo cha kubeba watu watano, watu wanakitumia kijimanuari hicho kuzama chini kwenye mabaki ya meli ya Titanic. Meli ambayo ilizama miaka mingi sana, wanasema ni takriban ni mwaka 1912 ndio ilizama ile meli ya Titanic, ikaenda chini mpaka kwenye sakafu ya bahari kule chini ikakaa. Wanalipia madola, imepigwa thamani ile pesa, nauli ya wewe kwenda kutalii kuyaona hayo mabaki ya Titanic ni sawasawa na milioni 500 za hapa Tanzania. Msafara mmoja wenye masaa 8 kwenda chini, masaa 4 na kurudi masaa 4, milioni 500 unaitoa ni nauli uende ukaangalie mavyuma vyuma yaliyooza. Na kuna kidume kimoja cha Kihindi ni tajiri, yeye na mwanawe msafara bilioni 1 wameenda kuyafuata mauti yao huko chini. Kuna maskini wengi tu wana njaa au wana shida, fukara, wana dhiki. Ukimtazama tu mtu amuone huyo ana njaa huyo, lakini watu hawana habari nao. Bilioni 1 aingia kwenye kijimtumbu hicho, aenda chini. Unakadiriwa ule umbali kutoka pale juu ya bahari pale juu kuenda mpaka kukipata kile kina ni kilomita 4. Kilomita 4. Sasa kadiria mwenyewe kilomita 4 sijui zafika Kange. Kama zitafika Kange, sasa pima umbali wa hapa mpaka Kange, ndio kwenda deep chini ya bahari. Ni maji mengi kiasi gani? Takhayal, fikiria mwenyewe kwenye akili yako, kwenda chini huko ambako meli ndio imekaa,
wenyewe anakuambia uko chini kuna giza la ajabu, na yashazungumzwa hayo mambo katika Qur'an, kuna giza huko. Sasa wingi huo wa maji, chukulia tu hiyo kilomita 4 kwenda chini, yanashindwa kuufunika huu mji. Kwa wale watu wazima wanafahamu tukio la tsunami likaangamiza maelfu ya watu. Hii ni mitihani. Sasa majanga au mitihani kama hii inapokuja, cha kuzingatia, inawakuta watu katika maeneo tofauti. Tetemeko hili lilipokuja katika nchi ya Morocco, mafuriko haya yaliyokuja katika nchi ya Libya, yaliwakuta watu wakiwa kwenye hali tofauti za maisha yao. Kuna ambao tetemeko liliwakuta wakiwa barabarani wanatembea, wengine limewakuta wakiwa msikitini wanasujudu na kurukuu, wengine limewakuta wakiwa majumbani mwao wamekaa, wengine limewakuta wakiwa kwenye vilabu vya pombe walewa, wengine limewakuta wakiwa na wake za watu, wengine limewakuta wakiwa masokoni na sehemu mbalimbali. Anafariki mtu, alhamdulillah huyo ambaye limemkuta msikitini, lakini la kukuta mahala pabaya. Yanakuja maangamivu au mtihani kama huu, unakukuta upo katika action ya kumuasi Allah tabaraka wa taala. Na huwa halina taarifa, na kila mtu katika riwaya iliyopokelewa na Jabir bin Abdullah, kutoka kwa Jabir bin Abdullah akaipokea Imam Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema yub'athu al-'abdu ala ma mata alayhi, atafufuliwa mja katika ile hali ambayo amefia. Atafufuliwa mja katika ile hali ambayo amefia. Sasa alhamdulillah nimekukuta msikitini. Je, la kukuta wewe upo katika night club, club ya usiku, wanywa pombe, wafanya ya kufanya. Ni balaa juu ya jingine. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuchukue mazingatio kwa haya yaliyowakuta wenzetu. Tuirekebishe mienendo yetu, kwa sababu sisi binadamu Allah ametutukuza, nafasi yetu ni ya juu. Tuna uwezo wa kuchanganua baina ar-radi'i was-sahih, kati ya zuri na baya. Ndio maana ya utu wako, ndio maana ya ubinadamu wako. Litumayiza al-khabitha min at-tayyibi wad-dalala min al-huda wal-haqqi min al-batil, uweze kuchanganua. Pima mienendo yako katika maisha, na lau kama ghafla itatokea janga litakukuta mahala gani, kuna mazingatio makubwa kwa hili lililowatokea wenzetu. Yamewakuta tetemeko, wengine wako katika hali tofauti tofauti, wako mabarabarani, wengine wako sokoni, wengine wako almuhimu, kila mtu limemkuta mahala pake. Ndugu zangu katika imani, hatuna sisi kwa wenzetu hawa waliofikwa na mtihani huu zaidi ya kuwaombea kwa Allah tabaraka wa taala awape subra, awape uvumilivu kwa mitihani iliyowakumba.
awabadilishie kilichokuwa bora zaidi ya kile kilichopotea. Na ndiyo matunda ya uvumilivu, ndiyo matunda ya subra. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kulikuwa na mwanamke mmoja kipindi chake, akiwa anaanguka kifafa, akamfuata mtume amuombee kifafa kimuondoke. Mtume akamwambia, in shi'ti sabarti walaki aljanna wa in shi'ti da'awtu laki fayu'afik Allah. Ukipenda fanya subra juu ya huu mtihani, utapata pepo, na kama vinginevyo nitakuombea Allah kuwafu. Huyu mwanamke akamwambia mtume, walakinni atakashaf ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, naweza kuvumilia, lakini ninapoanguka nguo zangu zanifunuka. Niombee, fad'u Allah alla atakashaf, niombee Allah nguo zangu zisinifunuke. Akakhiari, akachagua kusubiri. Mtume alikuwa anaweza kumuombea kifafa kikapotea, lakini mwanamke huyu kutambua nafasi yake na kutambua malipo makubwa mbele ya Allah, kaamua aendelee na kifafa chake, afanye subra. Kwa hiyo tunaombea ndugu zetu wawe na subra na Allah awape mbadala. Allahumma arna haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arna batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wa la daynan illa qadayta wa la maridan illa shafayta wa la asiran illa yassarta ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لقريبا ولنا فيها صلاح إلا قضيت أي أرحم الراحمين. عباد الله قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.